zetu fedha hata na dhahabu kwa kulijenga kanisa liwe hekalu la Bwana. Hapa tunaendelea na ratiba kama ilivyo na ndo tunamalizia nguzo zetu za urembo. Mungu ni mwaminifu, hamna kinachopungua, kila kitu napata kwa wakati, hamna changamoto za aina yoyote. Mungu atusaidie zaidi. Nashukuru kwa kunisikiliza, asanteni. Jina anaitwa Mtaskawa. Kazi inaendelea kama unavyoona hivi. Nguzo zinaendelea, ziko hapo, tunaendelea nazo. Hatuna changamoto yoyote, ila inapatikana kwa wakati tunaohitaji. Na tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu kazi iendelee. Na hapa tunaingia kwenye silabu ya tatu kama unavyotuona. Mafundi wanaendelea na kazi na tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba kazi inaisha kwa wakati mwafaka tuliopewa na viongozi wa dini.